tuko hapa gerezani, tuko population ya defilement wako juu kushinda kesi zingine zote. Kwa in percentage wanaweza kuwa asilimia ngapi? Hapa wanaweza kuwa 85% na robbery wanaweza kuwa 50 around 25%. Okay. Kwa sababu robbery isikiki sana. Na wanaona yani robbery wakiona ya kwamba defilement ndio inaweza kushika na kuna vile mtu anaweza kukusikiza. Once wewe umeshtakiwa na robbery na defilement huwezi kusikiza kwa sababu ndio mfungwa katika kesi ya defilement life. Na naona hii sheria ni ngumu sana kwa sababu naama sababu mahali hapa ni wengi sana ambao wamefungwa live katika jela mzima hii ya Eldoret. Ni wengi sana ambao wamefungwa live. Na ningeomba kama ingeweza kurekebisha kutupewa hata miaka kwa sababu naona tunaumia tu hapa na hata hatuna namna ya kuweza kufanya. Sasa tungepewa hata miaka ingefaidika kwa sababu kuna wengine wanafanya kutokujua na wengine hapa waka hapa tu kimakosa. So ningeomba tuweze kutupewa miaka ili tuweze hata kufaidika nafasi ya pili.